au J inakuwaje kwa jiwa zongo wangu pande sote za TZ. It's another usiku mzuri ambao umependelewa kabisa, usiku ambao tunaenda kuanza show namna ile kama unavyojuaga, kama ilivyo kawaida usiku kuanzia saa 4 na dakika 20 tuna mambo mengi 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 ya kushare na wewe, burudani za hapa na pale, interviews, utapata kusikia habari mbalimbali kutoka kwenye tasnia ya Bongo Flava hapa. Ko usitoke, usibanduke, just stay tuned man, it's UCB Radio FM. Ndo kwanza show inaanza, tell a friend to tell his and her friend that the big show in town ndo kwanza inaanza, na ile wako ni yule na advance Vivian Boy. Tuwe wote mpaka time ile ya saa 5 na dakika 30 ya kisa 5 na nusu tutapoje kusema bye bye, lakini kwa sasa ndo kwanza tunaanza na misuka yetu leo. Tunaanza kwa style hii hapa. Sikiliza ngoma kutoka kwa Slayer na kwambia Toto, then I'll be back. Tutaendelea na show, okay? RKO. Nikukumbushe kunitumia ujumbe mfupi kupitia namba yangu ya simu ambayo ni 0754574039, ukiniambia ni ngoma gani ambayo ungependa kuchezea siku ya leo. Pia ukiwe dedication kwa mtu ambaye unapenda wewe aisikilize, na nitafanya vile ambavyo unataka, kisha tutasawa kabisa. Ndio kwanza nimeshaingia ofisini na ndo tayari tunaanzisha gurudumu na hii. Tuwe wote mpaka tena saa 5 kama na nusu hivi tutakuja kusema bye bye, lakini kwa sasa enjoy the good show. Pia usahau kudondosha comment yako kupitia kwa site ya Facebook ambayo ni www.facebook.com/UCBRadioFM. Uta like page yetu, kisha utakuwa mwanafamilia kabisa wa UCB Radio FM. Kisha utadondosha comment yako pale na utachagua ni ngoma gani ambayo ungependa kucheza usiku wa leo, au ni nani ambaye ungetaka umchagulie ngoma nzuri ambayo mimi ningekupigia hapa, kisha itamfikia naye ata enjoy kwa namna hiyo. Na kukumbusha namba yangu ni 0754574039. Angusha ujumbe wako mfupi na muda simu, tunaanza kusoma text ambazo mtakuwa mmenitumia, lakini kwa sasa tunaendelea na muziki mzuri kutoka hapa UCB Radio FM. Nad Van ndo atakuwa naye mpaka saa 5 na nusu tutakapoja kusema bye bye, lakini kwa sasa endelea kuenjoy good music from UCB Radio FM. Usisahau utakapofika time ya saa 5 kamili nitakuwa na exclusive interview kutoka kwa msanii wa hapa Tanzania. Nazungumzia msanii wa kiwanda cha Bongo Flava. Unajua ni nani? Usondoke, just stay tuned UCB Radio FM uweze kumjua ni nani, utapata kuelewa na kujua mambo mengi kupitia yeye. Ni hapa UCB and don't go anywhere. It's UCB Radio FM. Habari ya mjini. Nimemkumbuka mama, kumbe alipata tabu sana, kuniza mwana. Wapi mwanangu mwenyewe Ibrahim Lapulo kutoka pande za Tanga TA pale, na yuna nisoma vizuri kabisa kupita UCB Radio FM. Wanangu wote wa UDZM, UDOM pale, Mipango, Dodoma. I hope guys mnasikiliza show kwa sasa. It's yule na Advan Vivian Boy. Tutakuwa na pakati ya 5 kamili nitakuja kusema bye bye, lakini kwa sasa tu enjoy muziki mzuri kutoka UCB Radio FM. You know what? And this is how we do. Tunapewa mashavu ya kutosha kabisa na Tatu Mzuka ambao anakuambia cheza mara nyingi wezavyo ili uweze kushinda kitita cha shilingi milioni 300. Unachotakiwa kufanya ni kama unatumia Vodacom, unatumia Airtel, unatumia Tigo Pesa, unachotakiwa kufanya ni kuingia katika ile menu ya kutuma miamala
kisha unachagua tuma bill, I mean lipa bill, utaingiza namba ya kampuni ambayo ni 555111, ikifuatiwa na namba zako tatu ambazo unahisi ndani yake hizo namba utakuwa na ushindi wa wewe kushinda hadi shilingi milioni 300. Kisha unafuatiwa na neno UCB Radio FM bila kuacha nafasi, na ni kwa herufi kubwa. Baada ya hapo utachagua mwenyewe sasa ni shilingi ngapi ambayo unataka uicheze kwa siku hiyo, kwani kiwango cha chini kabisa ni kuanzia shilingi 500 mpaka shilingi 1030 ambao ndio kiwango cha mwisho kabisa. Na kwa kufanya hivyo utatuma kama kawaida, kisha utasubiri mkwanja wako. Unangoja nini? Cheza mara nyingi wezavyo, huenda ukawa mshindi wa shilingi milioni 300. Unachotakiwa kufanya ni kutokata tamaa tu, cheza mara nyingi wezavyo ili uweze kushinda zaidi na zaidi. Au okay, kama nilivyokuambia hapo wale awali kwamba leo itakapofika saa 5 kamili nitakuwa na exclusive interview kutoka kwa msanii hapa hapa Bongo Flava Industry. Namzungumzia no, it's not exclusive this time, just stay tuned mpaka time ya 5 kamili ndipo waje kumjua ni nani. Lakini kwa sasa tuendelee kula mziki mzuri kutoka hapa hapa UCB Radio FM, na ngoma ambayo napiga sasa ni kutoka kwa Rayfa na anakuambia Chombo. Ni ngoma ambayo inafanya vizuri sana hapa kwetu Tanzania na inashika namba 2 on trending katika channel ya YouTube. Endelea kusikiliza mziki mzuri, usitoke, usibanduke, just stay tuned. It's UCB Radio FM mpaka time ya 5 na nusu kabla ya kusema bye bye. Kiss me.